Nao wanawake wanaopania kuwania viti vya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao wametakiwa kuimarisha usalama wao wakati wa kampeni na uchaguzi. Kwenye mkutano wa kina mama katika kaunti ya Isiolo, wanawake kutoka jamii za wafugaji walipata mafunzo kuhusu mbinu za kutumia wakati wa kampeni za uchaguzi ili kuhakikisha kuwa wako salama. Wanawake hao walipata mafunzo ya kujikinga dhidi ya dhulma. Wanawake hao pia walitakiwa kuzingatia wanaotembea nao, mavazi na usalama katika maeneo wanakokwenda kutafuta kura. Aidha, idara ya usalama imetakiwa kuhakikisha kuwa wanawake wanapata ulinzi wanapofanya kampeni zao. Tunaomba sana serikali ya kaunti na serikali kuu iweze kusaidia wamama na kuwa protect, kuwapatia security wenye wanasimama, waweze kuendesha sera zao, waweze kutafuta kura kwa amani, peaceful, bila kuwa na tatishi yote. So hiyo ndio sisi tunaomba sana serikali. Ni ile demokrasia ile ambayo inatungwa na elders. Wamama wengi hawaweki katika ile mikatikati yao na wanaacho nje, hata kama wangetaka kugombania viti kama vile MPs, governors na kuendelea hata rais, sasa wanafungwa nje. Kwa hivyo wamama wanaacho on their own wakingangana, na unajua sasa kama wazee wameamua, mara mingi wamama wanafuata vile wazee wanasema. Kwa hivyo ina disadvantage wamama, na leo ilikuwa pia tukifundisha hata wamama wale supporters ndio wajue umuhimu wao kama supporters wa kusupport wamama wenzao. Nashukuru sana Saburu Women Trust kwa sababu wame capacity build wamama. Saa hii wamama wamefunguka macho, tumeona vitu mingi. Tumejua ya kuwa ukienda katika rallies usiende kama wewe hujapanga hiyo mkutano. Ile mkutano unapigiwa ho, umepangiwa, ujue ni wao uko kupangwa. So wametufungua macho, tujue ya kuwa mikutano mpaka tuhusishwe. Mara ya kwanza ndio pia sisi tujipeleke tukiwa tumehusishwa na tumejua ni nini na happen.